alcohol. No. When I happen in Buguruni, nimekwambia awali, na huu ni upande ambako ukitokea Temeke vile unakuja ando magari ambayo yanatokea Temeke na tokea Mbagara kutoka Gondwa Mboto, na hiyo ndio highway, lakini kwa upande kule ndio barabara ambayo pia inaenda Ilala na sehemu nyingine. By the way, hapa ndio center Buguruni penye ambako mishinishi nyingi za zinakwepo hapa kila siku, watu wanakwepo daraja hapo kusema tu daraja nisikagundua. Kuja tuende upande mwingine. Najua hapa palikuwa hapa jaziba, labda ameamua kuongezea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa watu ambao wanakwepo. Mishemishe town hii. Very funny, an amazing sana, amazing view. Huu ndo upande ambao magari ambayo unaona na mbele yanakaa yametoka mawasiliano, yametoka Mbezi, Imara, ukitoka Mwananchi, umetoka external, ya kwa ndo ambao anaenda hapa, ndo kama ndo junction, na watu wako busy sana, ni kisenta fulani hivi ambao kipo busy jioni jioni, activities mbalimbali endelea kama ambavyo unaweza ukatazama. Upande wa pili huku, huku ni upande wa pili ambapo magari yanakuwa yanatoka haya ambao unaona kule mbele, toka huko ndo Mezi, Mawasiliano, Mwananchi, njia kuelekea pia Tabata, lakini haya yanakuja yanatoka huku ndo yanakuja hapa. Tumishemishe tungitungi twingi sana ambao tunakwepa hapa. Hapa ni upande fulani wa Darajani ambao nasema watu wanakuja piga stori na vitu kama hivyo. Tucheck nini simona akiti unakuona kwa mbali kule, kama ni upande ya Tabata, lakini huko ndo ule upande wetu ambao nimekwambia kutoka awali, namna hiyo ambayo inaonekana sasa. Huu ni upande ambao yale magari ya mawasiliano kama ambavyo nimekwambia zamani, kama roli mengi kunoma sahizi usiku kwenye barabara vingi sana vinapita hapa, magari mengi sana yanapita hapa, kwa lazima kuna jam flani hivi, chekoleni nini na vitu kaa hivi. Yes, unaona na hiyo ndio flani lazima. Upande huu ni ule ni upande wa juu ambao magari ya kutoka Temeke, kutoka Gongo la Mboto, kutoka Mbagala yanapita huku, ambao unaweza kuona kivyo fulani nyama mingi sana, ambao activities mbalimbali zinakuwa zinaendelea pale chini pale pale, ndio misosi kila kitu mzee baba. Yaani wewe kama una njaa pale ndio unapata kile hichi ndio kinasema, sababu vyote vile vyakula vya uswahilini kwetu unavipata pale vyote. Hii ndio Buguruni bwana. Kama kuna wezi kinoma huku, kwa make sure you be very careful. Mimi mwenyewe na record hapa, niko very careful. Amazing view. Hivi njia kwenda Tabata ndo sina nyingine inapita hapa.
ambayo inakuja kutokezea wanaita tena chinjio vibubuti. Bana kivyo flani ya amazing sana kama ambavyo unatazama pale chini ndo misosi matunda nini kuna deck pata hapa yote ambayo unafikiria wewe unavipata kama matunda nini hayo matikiti ndizi hizo kuna deck nyama nyingi sana. Yani aya. Bana suku ku na uzuri wa huku Buguruni I'm gonna get you out of my head.
Ama kwa kika nimefikisha na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amenituma Don't be rookie. Don't be rookie. Don't be rookie.